Rejea katika kaunti ya Lamu ambapo usalama umeimarishwa katika kaunti hiyo baada ya shambulizi la punde kuwaua watu watano katika kijiji cha Salama-Kibaoni, wadi ya Mkunumbi. Aidha, kamati kuu ya usalama pamoja na mashirika ya kijamii katika kaunti hiyo imefanya kikao cha kutathmini changamoto kundradhi za usalama zinazokumba maeneo ya Lamu ambayo yameshuhudia mashambulizi yasiyopungua matano katika muda wa majuma matatu. Mwanahabari wetu Rahma Rashid anaungana nasi mubashara kutoka eneo hilo. Rahma, tueleze ni kipi ambacho kimeweza kujadiliwa kufikia sasa. Naam, shukran sana mashirima Kapombe. Kwa sasa hivi tupo katika eneo hili la Mokoe ambapo viongozi mbalimbali wakiwemo viongozi wa kiusalama, wanasiasa, mashirika ya kijamii wameweza kukongamana hapa ili kuangalia bongo zao kuhusiana na le mashambulizi ambayo yameshuhudiwa mfululizo Lamu. Ikumbukwe kuanzia tarehe 12 Juni ya mwaka huu tumeshuhudia mashambulizi zaidi ya 6 kufikia sasa. Mashambulizi ya wanajeshi wamepoteza maisha yao, raia pia wameweza kupoteza maisha yao kijiji cha Salama. Tutaweza tu kuungana na baadhi ya viongozi wa Lamu akiwemo mbunge wa Lamu Magharibi Stanley Mudhama na vile vile mbunge wa Lamu Mashariki Rueda Obo, kadhalika na mashirika ya kijamii ili tuweze kufahamu ni hatua gani ambazo wanazifikiria ili kuona usalama wa Lamu unadhibitiwa. Pengine moja kwa moja tuanza kwako kama mbunge wa Lamu Magharibi, ili neno lako ambalo limeshuhudia mashambulizi maeneo ya Bodhei Pandanguo kadhalika maeneo ya Salama, pengine unalipi la kuzungumza kuhusiana na mashambulizi haya kwa dakika moja tu. Mimi ni mbunge wa eneo la Lamu Magharibi bwana Mudhama, na tuko na masikitiko makubwa kwa sababu ya jambo hili ambalo miaka nenda miaka rudi hali ya usalama, mara tunapofanya bidii kuinua uchumi wa Lamu Magharibi, baadaye magaidi ama watu ambao hawatutakii mema hapa Lamu huja na kuua watu ama kutatiza usalama. Kwa hivyo nina condemn, tunalaani kitendo hichi ambacho kimefanyika jana kwa mkia jana asubuhi, na tunaomba serikali kwamba hapa Lamu Magharibi tudumishe amani, na tumeweka mikakati, tumeongea na wao wahakikishe kwamba tuna usalama. Na kwa Wakenya wote mahali popote walipo wajue Lamu ni mahali pazuri, na Lamu ni mahali mnaweza wekeza, na Lamu ni mahali ambapo kuna usalama. Ingawaje tuko na adui ambaye anapambanwa naye, na hivi karibuni hii itakuwa ni jambo ambalo limeisha. Asante. Pia vile vile tuweza kuungana naye mbunge wa Lamu Mashariki Rueda Obo ambaye alikuwa mwakilishi wa kina mama wa Lamu miaka mitano iliyopita. Pengine mbunge mheshimiwa Rueda, kumekuwa na mashambulizi mengi tu katika kaunti ya Lamu tangu jadi, tumekuwa tukishuhudia mashambulizi mpaka kufikia sasa. Unaona ni kitu gani kiweze kufanyika ili kudhibiti mashambulizi haya ambayo yamekuwa yakifanyika kizingatiwa wewe ni mwenyeji na ni mkazi mzaliwa wa eneo hili la Lamu? Mimi kile naweza kusema, yale maficho yote tuyafungue. Manake sisi watu wa Lamu Mashariki ni tunafaa kuwa buffer zone ya Lamu Magharibi. Sasa mchango wetu sote ni kuhakikisha Basuba wadi tumeifungua, barabara zimefunguliwa, barabara zimetengezwa, maendeleo yamefanywa, ndio kufunguke Lamu Mashariki kutasaidia Lamu Magharibi. Lakini kiendelea kuachwa Lamu Mashariki vile ilivyo siku zote, kutakuwa maficho ya uhalifu. So tunapambana sisi kama viongozi tulochaguliwa, na serikali pia kwa jumla inatusaidia. CS Kindiki alikuja, mipango yake ni mizuri ili kuendeleza Lamu Mashariki kuwe buffer zone ya Lamu Magharibi. Naam, vile vile tuweza tu kujumuika na mashirika yale ya kijamii ambao mara kwa mara yanaoleta wadau mbalimbali wa kiusalama, wadau wa masuala ya kisiasa, wakazi pia, ili kuwaleta pamoja kujadili changamoto zinazokabili Lamu hususan swala lazima la kiusalama. Kwa sasa hivi tuweza kuungana naye mmoja wa shirika la Kiunga Youth Bunge na pia ni kwenye shirika la Search, kutuelezea ni mikakati gani ambao wako nayo kama shirika ili kuona mashambulizi Lamu naweza kuyakabili. Ukianza kwa majina yako ukijitambulisha atakushikilia. Naitwa Judy Kimamo, mimi ndiye country director Search for Common Ground, na katika Lamu tumekuwa tukifanya kazi na jamii, civil society organizations, na kazi yetu ni peace building, kuhakikisha kwamba pale kuna vurugu
wananchi, the security actors, the political actors, pamoja na wale ambao wanaathirika na hili janga ambao limeendelea kuathiri watu both in the west and even in the east. We have seen incidences of violence, of conflict, na watu kupoteza maisha yao, including the government security actors. Hapa tumeona juzi the community has also been affected, and we have seen the loss of lives both among the government and the security actors. Yetu ni kuleta nafasi za watu kukaa chini pamoja, kuangazia mambo ya security and looking at security in one direction, and where mazungumzo inahitajika kwa undani, conversations about what works, what needs to be done better, how can we collaborate, how can we have breakthroughs of peace. Hiyo ndio kazi ambayo tunafanya, na kwa sasa tumekuwa na ufadhili wa European Union ambao umetusaidia kupitia mambo ya elections, na tukafika after elections, na kwa muda huu wa sasa tumeweza kuwa na vikao hapa mjini Lamu, ambao tumeweza kuleta viongozi wa jamii, viongozi wa security na viongozi wa siasa, ndio tuje tukafanya kazi na kuongea vile tutarudisha Lamu pamoja. Na mashirima ni kauli za viongozi hawa wa Lamu ambao wanaendeleza misururu ya mikutano mara kwa mara ili kuona ni vipi watakuja na suluhu la kudumu kuhusiana na mashambulizi haya ya kigaidi, kwani yanapotokea wakazi wote wa kaunti ya Lamu wao wanaathirika kwa njia moja au nyingine, kizingatiwa Lamu ni eneo la utalii. Pengine kwa mengi tu zaidi mashirima tutaweza tu kumjuza msikilizaji ama mtazamaji kuhusiana na mambo yanavyochipuka kuhusu swala hili la mashambulizi ya kigaidi. Kwako studio.